mpaka kufa, utamfanyia wema rafiki wa baba yako? Hukumfanyia wema mama yako aliyekuzaa. Leo wewe hukumfanyia wema baba yako mpaka kufa, utamfanyia wema rafiki wa baba yako? Hukumfanyia wema mama yako aliyekuzaa akakubeba katika tumbo miezi 9, utamfanyia wema shoga wa mama yako? Kwanza ungemfanyia wema mama yako aliyekuzaa, ukawa na heshima naye. Na miongoni mwa mambo yenye kuonyesha hakuna heshima wala adabu katika mitaa yetu ni yale matusi ya kumtukana mama unayoyasikia kila kona ya miji yetu. Mtume SAW anasema asitukane mtu mama yake wala asitukane mtu baba yake. Mtume akaulizwa, vipi mtu atamtukana mama yake au baba yake? Mtume akasema, naam, yasubbu rajulu aba rajuli fayasubbu aba. Mtu huwa anamtukania mtu babake, inabidi yule mtu sasa naye anarudisha tusi kumtukania baba yake, au anamtukania mama yake, alafu yule mtu sasa naye anarudisha tusi kumtukania mama yake. Inakuwa huyu aliyoanza huyu kamtukana mama yake kwa sababu ya kumtukania mama wa mtu mwingine. Yani usimsababishe mama yako kutukanwa. Ukimwambia mtu mama yako kadha na yeye akarusha kwa mama yako kadha, wewe uloanza umemtukana mama yako. Ni wangapi katika vijana tunawatukana mama zetu kwa kurusha na kurembea mitusi mizito kwa watu, ikarudishwe mfano wake. Na kuna watu ukiwapa tusi moja nakupa kilo 10, wanakutukania mpaka ukoo wenu na waliokufa. Sasa kwa sababu wewe umewatukana wazazi wako, tutakwenda kusema nini kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, aliyetuambia hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, amekubeba mama tabu juu ya tabu, uzito juu ya uzito, wa hamluhu, kubeba kwa, wa fisaluhu, kisha akakunyanyesha amain, miaka 2 mfululizo. Kweli kukunyanyesha, unanyonya maziwa yake, shepi yake yote imeharibika, tena harudi katika uzuri alokuwa nao kwa sababu yako wewe. Basi Allah sema anishkurli, nakupa amri mwanadamu nishukuru mimi, waliwalidaika, na washukuru wazazi wako wawili.